mnavyoona. This is a precious thing. Watu wengi wanatamani kuwa nao sana. Na kisa mimi hapa hivi. Kwanza naitwa Emodi Alan, wenye wanjuangi. Naitwanga Emodi Alan. Na hii ni gari yangu. Kwanza Emodi Alan kijana mdogo. Kijana mdogo mwenye akili mingi. Unaona? Hapa hivi ni gari yangu hii. Hii gari nimekuwa nayo for over 2 days. Nimekuwa for over 2 days. So hii gari mkiona hivi ina kifungu yake. Alafu wanawashianga hapa. Unajua kuna mtu mahali ana gari, ana gari kabisa. Lakini mimi hapa hivi niko na gari yangu hapa, mnavyoona iko na miguu 3. Unajua watu wenye wanatumianga ile gari iko na miguu 2 au ni uko disabled. Lakini mimi hapa natumia miguu 3. Mimi ni mwanaume kamili. Ona mwanaume haufai kukosa gari. Mwanaume haufai kukosa gari. Mwanaume haufai kukosa gari as in driving license, haufai kukosa passport,